How are you, brother? But uko salama? Ni suicide ni ba? Nimekwama, nimekwama. Nimekwama wapi? Hapa kwa mfuko wako ba. Nimekwama kwa mfuko wangu? Eh. Bende, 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 nitakutoa kafara huko mbele. Hadi kafara? Ai, brother, mimi sitaki kukufa. Bende police station basi. Ulikuwa unaingia kufanya nini huko ndani? Nimeona pesa. Nimeona pesa? Nimeona pesa. Brother, nisamee. Wende tu nikutoe kafara. Nisamee brother. Aki nisamee brother. Ni tumbo bwana njaa. Niko eliminati. Wende nikutoe kafara. Hey, bana brother. Usinitoe kafara. Mimi wazazi wangu wanitegemea. Kila mtu ananitegemea. So ukinitoa kafara bwana. Hii kazi kubwa. Nisamee tu ndugu yangu.